Ni wakati mwingine mzuri tunapokutana mwanafunzi nikiwa na matumaini kwamba usalama wa salmini. Karibu tena katika somo letu la Kiswahili. Na leo tutashughulikia visawe. Tujaribu kujiuliza kisawe ni nini. Tutoe mifano tofauti tofauti ya visawe. Na pale mwisho niweze kukuachia zoezi uweze kulifanya. Kwa hivyo unachotakikana mwanafunzi chukua kalamu na karatasi. Uweze kujiandaa ili tuweze kujifunza. Upate kunakili yale ambayo tutakuwa tumejifunza kwa siku ya leo. Mwanafunzi, neno kisawe lina maana gani? Kisawe ni maneno, tuweze kusema ni maneno yenye maana sawa. Yana inamaanisha kitu kimoja yanapotamkwa. Kwa hivyo tuweze kusema kisawe ni maneno yenye maana sawa. Mfano wa maneno, tunaweza mfano wa visawe. Tunaweza kutaja kuna kisawe neno kisha kisawe chake hapa. Tutaje namna hiyo. Neno la kwanza la mtu litakuwa ni neno mtu. La kwanza mtu. Mtu lile tunaweza pia tukamwita mja. Mja. Tunaweza pia tukamwita binadamu. Binadamu. Mtu pia tunaweza tukamwita insi au alinasi. Kwa hivyo haya majina yote yanamaanisha neno hili moja mtu. Kwa hivyo ukiulizwa kisawe cha mtu, waweza kusema kisawe cha mtu ni mja, ni binadamu, insi au alinasi. Twende katika neno letu la pili. Neno la pili ambaye sana wote tunalizungumzia ni hongo. Hongo. Kisawe cha hongo mwanafunzi tuweza kusema ni rushwa. Rushwa. Yaani kama unataka kufanyia jambo fulani, sana sana hii itokee katika ofisi za serikali. Unahonga mtu ama pengine ushawahi kutembea ama kusafiri kwa matwana, kwa basi, na utakuta kwamba wakati dereva na tanboy wake wanapokutana na polisi, kuna ile hongo wanapeana kwa wale polisi. Pengine amebeba abiria kuliko kushinda ama zaidi ya vile inavyotakikana ama kwa mujibu wa sheria, ama pengine hawajafunga mkanda, ama pengine gari halina vibali vinavyotakikana. Kwa hivyo atatoa hongo ili waruhusiwe kupita. Kwa hivyo ile hongo tunaweza kuita rushwa, tunaweza pia kuita chai. Chai. Tunaweza pia tukaita kadongo. Pia ina majina mengi. Yaweza pia kuitwa kilemba. Na mwisho tunaweza kuita chau chau. Chau chau. Yote haya majina ni visawe vya neno hongo. Neno letu la tatu mwanafunzi. La tatu ni neno ambalo tunalifahamu sana, pesa. Kisawe cha pesa. Yaweza kutaja hapo ya hema mwanafunzi. Kuna njenje, njenje, kuna ngwenje, kuna hela, hela, kuna faranga, darahima ama darahimu, zote hizo pia ni kisawe vya neno pesa. Vile fedha pia ni kisawe cha fedha. Ni kisawe cha fedha. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maneno ambayo tunaita visawe, na tumeona visawe kadhaa. Twende kwa kisawe chetu cha 4. Nambari ya 4 tuna neno maskini. Maskini. Maskini tunaweza kusema ni mtu ambaye ni mlala hoi. Mlala hoi.
hana pengine chochote, hana uwezo fulani. Ndio tunamuita maskini. Kwa hiyo kisawe cha maskini ni tunaweza kusema ni fukara. Kwa hiyo ukisema fukara utakuwa na eleza kuhusu maskini. Maskini ni fukara, maana maanisha kwamba hana kitu fulani, mfano pesa ama uwezo wa kufanya jambo fulani au mnyonge. Mnyonge. Na tatu tunaweza kusema pia fakiri pia ni maskini. Neno letu la tano wanafunzi, neno la tano, nambari ya tano ni kilimo. Kilimo ambacho kisawe chake ni zaraa. Zaraa. Kwa hivyo ukisema nimeamua kufanya zaraa, inamaanisha kwamba umeamua kujihusisha na kilimo. Neno linalofuata ni shamba. Shamba. Sawa cha shamba mwanafunzi tunaweza kuwa mgunda. Mgunda au au konde, au konde. Tunaenda kondeni, tunaenda shambani yani. Tunaenda mgundani, tunaenda shambani. Neno la saba. Neno nyumbani. Nyumbani. Kisawe cha kwanza cha neno nyumba ama nyumbani ni chengoni. Chengoni. Ninaenda chengoni, inamaanisha unaenda nyumbani. Neno la pili tuweza tukasema unaenda manzilini. Manzilini. Pia inamaanisha kwenda nyumbani. Neno la tatu maskanini. Maskanini. Pia unaenda wapi? Unaenda nyumbani. Na mwisho unaenda kiamboni. Kiamboni. Pia inaleta ile dhana ya kwenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo kisawe cha nyumbani, michengoni, manzilini, maskanini na pia kiamboni. Yote ukiyatumia ukimaanisha nyumbani utakuwa uko sahihi. Neno la mawili pengine ya mwisho. Mawili pengine ya mwisho kwa leo. Neno letu la nane. Kwa kusema neno afya. Afya, kisawe chake cha kwanza ni uzima. Uzima. Mtoto huyu ana afya, ana uzima. Yani ni buheri wa afya. Afueni. Afueni. Kama alikuwa mgonjwa, amepona, tunasema ame. Sasa yu afueni. Na mwisho kisawe cha afya pia ni siha. Kuwa na siha njema ni kuwa na afya njema. Tisa. Tisa. Mtuangalie mvulana. Mvulana. Kisawe cha mvulana. Tuweza tukamwita shababi. Shababi. Mvulana pia mwanafunzi tuweza tukamwita mvuli. Mvuli. Na mwisho tuweza tukamwita pia ulam. Yafanywe ulam. Na je, msichana tutamwitaje? Ndio nambari ya 10, msichana. Msichana tutamwita namna gani mwanafunzi? Tunaweza kumwita banati. Banati au tumwite binti. Binti na mwisho tunaweza pia tukamwita mwari. Mwari. Kwa hivyo ukitumia haya maneno yote matatu, banati, binti au mwari, utakuwa unamaanisha kisawe cha msichana ama utakuwa unamaanisha msichana. Unazungumzia kuhusu msichana. Ukitumia shababi, mvuli, gulamu, utakuwa unatueleza kuhusu mvulana. Lakini mwanafunzi hapo sote tu tumeweza kupata ile uwezo wa kutambua visawe vya maneno tofauti tofauti. Maneno ambayo tumeangalia ya ukiyatumia yote utakuwa uko katika uko sahihi unapoelezea neno husika. Kwa hivyo kutoka hapo kwangu nikukutakia wakati mwema. Zoezi litafuata baada ya video hii. Kwa hivyo
endelea kujisomea zaidi zaidi kuhusu visawe, fanya mazoezi zaidi kuhusu visawe, na mwisho utakuwa umeelimika ama umevijua. Tumesema visawe ni maneno ambayo yana maana sawa. Unapomaanisha pesa unasema ni fedha. Fedha na pesa ni mamoja, unamaanisha kitu kimoja. Tukaona, unawatakia wakati mwema na Mungu azidi kuwabariki.